Chairman. September, we are in September now. Yes, it's in September. It's September, it's September. Yeah. It's easy to get. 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 It's easy We are so kind. We are Njenga. Tutaingia kotini saa 4 kamili.
So nataka tu niruhusu ni kwe clear na wengine saa 4 kamili sisi tutaingia. Sawa sawa. So let us just clear so that kidogo my brother kidogo tu. Ah, sema. Aya, sasa tumeambiwa tukuje saa 4. Mahakama iko imemaliza zile kesi iko nazo. So tunataka tukukaa pale tutulie tukunywe chai. Unajua sasa wakati wa kunywa chai kwa vibanda. Thank you.
hapo mwenye kuchu na yeye.